le Muñiz? ¿Te va a decir le Muñiz? Cabla Vallacoya, Cabla Vallacoya, Valle Cuando Mata se me llama, ¿sabes? ¿Por qué mata? ¿A dónde que no murega? Murega oregue. O todo mundo igual tú mete moranga. ¿Cuál llama o doma maisa mo mode? Llego a Siria con la modora agora moturaidi. Ocoro de waki ama kireko kana kireko. Wote modora reba dinti maraidi. Kana oga koro mwana waku. Nieko gijukuru atena fis ni odo waki ama. Maudwara turarereria makondi mo Kenya wode. Na number two. Katiba ya tuwe nayo imetupatia haki ya kujieleza maono tofauti na ya wale wenzetu. Na kwa hivyo lazima tutaendelea kutetea wananchi na kutoa maono yetu. Ukiwa na yako tofauti pia ufanye nini? Utoe. Na maono tuko nayo tofauti ni ya uchaguzi pia tunasema lazima saba sifanye nini? Sifunguliwe. Saba diyo msema kweli. Mkate ikiwa ni ya wale wamekalia tutawaangalia wakule. Lakini ikiwa ni yetu watahama. Ndeto wanyi itanera. Totienda orlogo shera. Natoki nyato iguidhanie omodwe ena maoni make. Todo hivyo ndivyo katiba imeturuhusu kila mtu na maono yake. Bora tuwe watulivu na tuwe na amani. Na hata tukiandamana tuandamane kwa amani. Sababu katiba imeturuhusu hiyo yote. Asanteni. Sasa patie pande ile. Kwanza upatie patie Eugene kwanza alafu nipatie Wajakoya.